Salamu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kutoka kwenye mamlaka ya hewa Uganda. Hali ya mvua imezereshwa na picha zangetu kuonyesha mawingu mazito katika ukanda wa ziwa Victoria. Na matukio hayo yamesababishwa hali ya ulashaka katika ukanda wa ziwa Victoria asubuhi leo. Lakini kwenye muda wa asiri, hali imezereshwa na picha zangetu kuonyesha mawingu machache katika ukanda wa ziwa Victoria. Tumevyoona matukio hayo yamesababishwa na St. Helena ambaye amejihudika na kwa hivyo amepapata mkana mvua hadi kaskazini barani Afrika. Kwa hivyo nao anajifanyia hivyo, amesababisha hali ya ulashaka hadi kusini nchini mwetu tumevyoona. Na pia kwenyewe katika bahari la Hindi tunaona kwamba kuna shimo ambaye inamumunya hewa nyevu ambayo ingesababisha hali ya mvua nchini mwetu. Lakini tukiona kwenyewe, tukiona ukungu ambao tunapokea nchini mwetu unataja kuwa kwamba au umesababishwa na hewa kavu inayotokea mwenye kimbuga cha Libya ambacho kinapokeza hewa kavu hadi nchini mwetu. Lakini wakati kinaipokeza kinabeba vumbi ambalo linafuatiliwa katika jagwa la Sahara hadi nchini mwetu tumevyoona. Hali ya hewa kesho asubuhi tunatarajia vipindi vya jua kali kaskazini katika maeneo mengi kwenyewe, lakini kwenye magharibi hadi mashariki tunatarajia mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua kwa ufupi, lakini kwenye ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua. Lakini kwenye mudarasili tunatarajia mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua magharibi hadi mashariki na pia kwenye ukanda wa ziwa Victoria. Lakini kwenyewe kaskazini hali itaendelea kuwa vile vile na kiwango cha joto kitatazama 32 kwenyewe, lakini kwenye ukanda wa ziwa Victoria kitatazama 29, lakini kwenye mji wa Mbarara kitatazama 31. Haya ni maalumu kwenye wasafiri kwenye miji tofauti, na tunakusasho na hali ya hewa kwa kwamba kwenye mji wa Rwanda na Johannesburg tunatarajia mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua, na kiwango cha joto kitatazama 29 na pia kwenye Johannesburg. Lakini kwenye mji wa Nairobi tunatarajia vipindi vya jua kali kwenyewe na kiwango cha joto kitatazama 25. Kwa nawe tarajia kuelekea Ulaya kwenyewe, hali inataja kuwa kwamba kwenyewe Ulaya hali inatarajia theluji ipo kwa ujumla kwenyewe na kiwango cha joto kwenyewe Moscow kitatazama 2 peke. Lakini kwenye mji wa Dubai tunatarajia vipindi vya jua kali na kiwango cha joto kitatazama 21. Lakini kwenyewe New Delhi tunatarajia vipindi vya jua kali pia na kiwango cha joto kitatazama 24 tumevyoona. Zaidi hayo tumekupa, unaweza kuyapata kwenye mtandao fuatayo umevyotangaza pale. Asante kwa usikivu wako kwa pindi kinakufuata hapo kesho tena mashaji yako na baki yote na Vincent. Asante, kwa heri.